Adivinhar Esquiavo Isaac Zaili. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mji wa Uvira leo tariki 22 mwezi wa 4 mwaka 2022. Tukiwa katika eneo la msikiti wa Kalmabengi kufanya ziara na kuweza kufanya kipindi chetu hiki cha ukumbusho na mazingatio. Na tumejaribu kuweza kutembelea baadhi ya watu na leo tunaenda kwa vijana. Kwa hiyo naomba kameramani wangu nifuate kidogo. Naona pa vijana pa, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Nasemaje vijana? Salamu alhamdulillah. Kwa jina unaitwa nani? Naitwa Suleiman Alfani. Kaka Suleimani, nadhani hapa tuko Uvira Kalmabengi hapa. Ndiyo kabisa. Tuna swali mitaani, tuko live kwenye njia ya Dak TV 1 by Upanga Waradi. Kipindi chetu cha ukumbusho na mazangatio. Kwa hiyo ukiweza swali ni ongera na ukishindwa hakuna mapigo. Ila tukua tunauliza swali hivi. Neno ya rahamkallah inapatikana wapi, baina ya sijida mbili au kwenye rukuu? Neno ya rahamkallah. Naam. Ninavyoona inaweza ikawa kwenye sijida mbili. Hapo umepatia ama umekosea? Asijajua kwa sababu siwezi nikajikosoa mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza hapo nina mashaka na hiyo jibu. Ngoja tuulize vijana wengine hapa. Sheikh wangu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Malilo Asmani. Bwana Malilo Asmani, kuna swali mtaani hapa. Swali linalosema kwamba neno ya rahamkallah inapatikana wapi, baina sijida mbili au kwenye rukuu? Kwa fikra yangu na kwa mtazamo wangu naona kwenye rukuu. Kwenye rukuu. Maana hapa tunakuwa na majibu mbili tofauti, kwenye sijida na kwenye rukuu. Kaka, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Saidi Christopher. Bwana Saidi, umelisikia swali letu hapa. Unajibu gani hapo? Hapo sina jibu sababu sijawahi kusikia neno katika hizo, bali sijawahi kusikia kabisa, hiyo jibu sina kabisa. Wewe hauna jibu hapo? Sina kabisa. Nasubiri wewe tuambie, wewe mwenyewe mwenye swali lako tuambie. Naam? Wapi, sina jibu. Naam, naona aliuliza swali mara ya kwanza, pengine anaweza kuwa labda amepata jibu. Karibu kaka, unasemaje? Naam, napata jibu. Nagundua kuwa nimekuwa najidanganya tu ya kwanza. Naam. Mara ya kwanza nisema kwenye sijida mbili, lakini haiko hapo kwa sababu hiyo neno haiko kwenye swala. Lakini ipo, inatumiwa kama mtu akitoa chafya mwenzie aliyekuwa karibu yake, anamwambia ya rahamkallah. Yeye akisema alhamdulillah, mwenzie anamwambia ya rahamkallah. Naam, shukrani. Hilo ndio jibu sahihi katika kipindi chetu cha ukumbusho na mazingatio kwenye Dak TV. Ndugu yetu amejibu vizuri kabisa. Kwenye neno rukuu hakuna irhamkallah, kwenye neno sijida hakuna irhamkallah, bali inapatikana katika kile kitendo cha mtu kupiga chafya anasema alhamdulillah, aliyeko pembeni yake anamwambia irhamkallah. Na ikiwa kwamba ni mwanamke ndio amepiga chafya anasema alhamdulillah, alikuwa karibu naye anamwambia yarhamki la. Kwa hiyo hii ndio kipindi chetu cha leo. Tukutane tena mimi nawe katika kipindi cha Dak TV 1 ukumbusho na mazingatio. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dak TV 1. Nisikia wewe.